nakuletea chuma hii hapa ZX mwaka 2021. Chuma hii ina front camera ambayo unaweza kuona vitu vyote vya mbele kwa ukiwa ndani. Vile vile ina back camera ya nyuma. Vile vile chuma hii ina set mirror winker kama unavyoona. Ina style zote mpya. Vile vile hii rimu ni kutoka Japani OG. Sio imefungwa, sio China. Hii ni OG kutoka Japani, imekuja na gari. Eh bwana, njoo uone ZX habari yake ilivyotaja. Eh bwana, hii chuma ni balaa kabisa. Njoo uone ZX ilivyo balaa. Eh bwana, ZX unavyoiona hivi, sio mambo ya buti, mambo ya kufungua nini, kutumia manguvu mengi namna hii haitakiwi. Eh bwana, chuma hii wewe ukija hapa bwana, ni kama vile uko na simu tu, una touch namna hii. Ukisha touch hivyo, basi wanyama hizo wanakuwa wanapanda namna hii. Umeona mambo ya Mwana chuma ilivyo hii. Hiyo chuma ni hatari sana. Bwana cheki ndani jinsi ilivyo. Bwana ndani kama unavyoona ina siti kubwa kabisa, buti kubwa. Bwana unaona ina siti 8 chuma. Chuma hii ina siti 8. Vile vile ngoma ukitaka kufunga unagusa namna hiyo. Njoo uone chuma jinsi ilivyo. Bwana pia hapa ndani ndio angalia hapa nyuma. Hii ndani hapa unaona ina siti kubwa. Hapa ina AC ambayo ya nyuma. Watu wa nyuma wote wanapata AC. Umeona kama hapo. Yaani hapo hii leather seat, hii leather imekuja nayo. Hii sio ya kuchona. Hii imetoka Japan. Mwana jinsi ilivyo chuma hii. Vile vile hapa ndani unavyoiona, chuma hii ina full option. Ina full option kama unavyoiona. Eh bwana, chuma hii ina seat ajax 3. Kazi ya seat ajax 3 ni kucontrol kiti chako na kiti cha kule cha upande wa abiria. Vyote vinakaa sawa. Eh bwana, chuma hii unavyoona hapa ilivyo, ina full option kama ilivyo. Hapo ina power seat ambayo hii power seat kazi yake ni kwenda mbele, kurudi nyuma, kushusha chini, yote inashuka namna hii kama hivi unavyoona. Vile vile chuma hii ni push to start, sio yafunguo, ni push to start kama unavyoona. Hii hapa hii kitu imekuja na gari, imekuja na gari 100, haijaja na hii kitu sio ya kufunga. Alafu vile vile unavyoona hapa kuna kitu kinaitwa city heater. City heater kazi yake ni kucontrol joto na baridi, vyote hivyo. Vile vile kuna height control. Maana height control maana yake ni kuipandisha gari. Unaweza kubonyeza hapa chuma ikapanda juu. Kupanda juu maana yake ukishakuwa kwenye mashimo kule, kama umepandisha zako moshi kule kwenye mashimo, kwa hiyo unakuwa unapaa. Haina haja ukitoka ukishakuja kwenye chuma barabarani unaishusha kidogo. Kwa hiyo chuma hii sio rahisi kupinduka. Vile vile chuma hii ina open roof. Open roof kama unavyoona. Hii chuma ni ZX 2021. Wewe sikutishe, chuma hii ni petroli. Lakini petroli hii maajabu yake, ina kitu kimoja kinaitwa economy. E bwana, ukibonyeza hicho inakuwa mafuta inakula kidogo kama EST. E bwana, ndo mambo ya ZX. Usiogope petroli. Ina kitu kinaitwa economy, mafuta kidogo sana. E bwana, ZX 2021 ni hatari, ni unyama sana. E bwana, chuma hii unaipata wapi? E bwana, tuko Ben Kazi Mlimani City showroom. Unaipata chuma hii ya ukweli. E bwana, chuma hii alafu ina tinted. Hii tinted ni OG. Hii tinted sio kwamba imepigwa hapa. Hii tinted ni OG ya kuja na gari. E bwana, ukipata hii tinted, umeona kama hivyo alivyo. Yaani wa nje amuoni wa ndani, lakini wa ndani anamuona nje clear kabisa. E bwana, mambo ya ZX, chuma ni hatari sana. ZX ni balaa bwana.